Sasa ni mara ya kwanza kujaribu biogas yako eh? Wow, Kuchunga moto macho. mingi eh? Sasa ni siku ya kwanza. Hii ni Eh. biogas tumetengeneza miezi miwili imeisha. Eh. A blue flame. Eh, blue flame. Kuchunga macho. Mama, moto iko sawa? Baba unasemaje? Ya, sawa kabisa. Ni moto, ni Ni moto. moto. Ukiweka mkono inakuchoma, We, nasikia. eh? Nasikia Inakuchoma mwenzako hiyo. nikiwa hapa. Ni moto kama moto tu. Moto hiyo, ya. Blue. Usinaona? So, Ni tofauti. tofauti ya LPG na biogas, eh? Hii Tofauti ya blue, LPG na biogas, ya. Na ni pressure mingi. Hata ukiekelea, wekelea ile sufuria yako uweze kuona vile moto, vile itakuwa balanced, eh? Okay. Sasa Inaonekana. moto iko hapo baba. Inaonekana nzuri kabisa. Yeah.